Masten sasa wamepewa dhamana ya laki moja kila moja. Shadra Kareria, ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo, alipata fursa ya kuzungumza na chifu wa eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo. Sasa mtoto atapatikana tu, tutatafuta. The last conversation ndio wakati mawasiliano ilikuwa mzazi alisema wajaribu watupatie mtoto tuzungumze naye, tujue mtoto yuko hai. Masten Milimo Wanjala ni jina lililotamba katika taifa nzima na kuwapa wazazi tumbo joto walipolisikia likitajwa. Ni kijana wa miaka 20 aliyegonga vichwa vya habari mwezi Julai mwaka huu baada ya kukiri kuua watoto 12. Na wako sehemu mbalimbali. Tumeonyeshana wote. Ulianza lini? Kwa kitambo tulikuwa nimeacha. Yaani kuna pepo inanikujia za mimi kwa nini sasa tukaanza tena. Amevamua mapema hii leo na kuuawa na raia wenye ghadhabu katika kaunti ya Bungoma siku mbili tu baada ya kutoroka katika kituo cha polisi cha Jogoro mjini Nairobi. Ripoti zinazofikia Look Up TV ni kwamba Wanjala alipatikana asubuhi ya leo na watoto waliokuwa wakicheza nao mpira wakielekea shuleni baada ya kutoroka kutoka kituo cha polisi. Nilipata nafasi ya kuzungumza na Chief Boniface Ndiera wakati ya Mukhweya na alikuwa na haya ya kusema. Master, ni vile hata wewe unajua alitoroka kwa polisi. So akakucha, alikuwa anajaribu kukucha nyumbani. Na hii asubuhi saa 12 kuna watoto walikuwa wanaenda shule, wenzake wenye walikuwa wanacheza na yeye mpira, wakamspot. So vile walimspot, wakajaribu wakadoubt ni yeye ama sio yeye. Lakini mmoja akachitoa akaenda kuita China. Wakati alimuita tu China hivi, sasa kwa hiyo harakati alianza mbio. Na akaenda akaifungia kwa nyumba ya mtu fulani hapo around market. So wananchi nao wakawa na hasira sana, wakafunja mlango, wakaingia ndani, wakamtoa na wakamuua. Polisi wamekuja, wameita wasasi, watu wenye walikuwa karibu na yeye sana, wameidentify Masten. So walikuwa wanasema wameongochea watu kutoka Nairobi wakuja, alafu wachukue wafanye DNA to confirm if it's really Masten. Wanjala anasemekana kutoweka katika kituo cha polisi baada ya changamoto za umeme. Hata hivyo, baada ya kujadhibitishwa alivyofanikiwa kutoroka katika kituo cha polisi hicho kilichokuwa na ulinzi wa hali ya juu. Afisa aliyekuwa zamu siku huu alisema kuwa hakukuwa na dalili zozote zilizoonyesha alivyoweza kutoroka. Yasemekana kwamba kabla ya siri ya mauaji ya watoto kufichuka, Masten Wanjala anasemekana kuwa na uhusiano mwema na watoto na hata kucheza nao mpira, na vile vile kwa mtizamo alionyesha kutokuwa na nia mbaya. Kizungumkuti cha kutoroka kwake kutoka katika kituo cha polisi kunaendelea kuibua maswali mengi. Swali kuu likuwa, Wanjala aliyesakwa na polisi zaidi ya siku moja alifaulu vipi kusafiri hadi kaunti ya Bungoma? Swali lingine ni je, familia ya watoto waliouawa watapata haki? Shadra Kareria, Look Up TV, Nairobi.